kuna zawadi. Nani mjua kuimba? Mimi najua kuimba. Kwa nini? 1, 2, 3, 1,000,000 and 10. Na wanapo mjua kuna Icho. Mountains zenye ziko Kenya. Two mountains. Kimbia tu kuja. Two mountains tu zenye ziko hapa Kenya. Mount Kenya na Mount Elgon. Mount Elgon ni mountain. Hata mimi sikuwa najua mama hapa. When anaweza niambia the largest lake in Kenya. Lake Victoria hapa. Na swali gani tena Marion, wewe ndio unakwanga uko na swali ya math? Nani ako na swali? Hadi.